So will Andrew Kibe ever marry a woman? Kiniuliza Kibe utamarry tena na kumbia zi. I do not see a future where I'm going to ever have a woman waking up to me on the dairy. Atunahamuko napata dem di uyu. Aye. Do you know how much fun I have when I'm by myself? I enjoy my own company so much. Nashanga. Yani neza penda kuharibu hii. Nilete mtu hapa sasa. Full time kaya kinuliza. Utakula. Ninini? Nakula nini? Ukaitu ukiluza maswali. Na ulisema, ai! Najua kuna msema ali anasema, ai, unaona, Andrew Kibe, unaona, anakuanga mjinga sana. But even the Bible says, don't judge others. Uneza mjudge, na we mwenyewe, you've never married, you've never been married, don't judge him yet. It's like your favorite food and your worst food. Like, unajua hizi chakula, this is my favorite food. Ugali, samaki is my favorite food, because you've tasted it before, and ukaitaste, ukasikia, wow, it's sweet. And your worst food, mchele na ugali, ukaitaste, ukasikia, zi. Ai, hizo zingiani poa. Unaona, like until you get a taste of something, saizo ndo unaezanga kumake judgment. So should we continue listening to him akitupea advice za mapenzi, sijui women, sijui nini, you a woman this, you a woman that? And the answer is pretty straightforward, like Buddha. Yani we unaezangoje mtu akupea advice. Hakuna mtu anaweza kupea advice, the best advice in this world. Like, nobody has lived your life, nobody has dated your girl, nobody has done, like, hakuna mtu ashaishi maisha kama yako. So hakuna msi atai kupea advice yenye inafika kabisa. But some things people say can really help you, but they can never really like completely help you. Like, so just pick and choose bana. Hadi yeye ni mtu ameishi maisha yake, si hadi wewe uishi yako upea watu advice.